Ripoti ya ODPP neturamiguye. No nedreda kuihoya bwana ODPP. Etie footage siya CCTV erorerewe mwenyewe. Na ikiwezekana pia sisi kama familia tuitwe na ODPP. Pia sisi kama familia tuitwe na bwana ODPP. Ningeomba uitishe CCTV yote, footage yote ya CCTV, ujiangalilie wewe mwenyewe. Juu sisi tulienda tukakaa chini na bwana DCI na tukaongea kila kitu. Na hapo kwa mwili ya Jeff Mwathi ikianguka, vijana waliingia kwa lift saa 11 na 39. Wakashuka saa 11 na 40. Na mwili ya Jeff ilianguka saa 11 na 47. Ukweli nikuwa na kwamba mwili ya Jeff ikianguka, hawa vijana wawili walikuwa kwa nyumba. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Mwili ya Jeff ikianguka, hawa vijana wawili walikuwa kwa nyumba. Na hiyo ni kitu yenye siati ya kuwekelea ama ya kufikiria. Hiyo ni kitu tulisikizana na bwana DCI. Tuliongea na wao na tukasikizana. Na wakukubali kuona kwamba mwili ya Jeff ikianguka, ni kweli vijana walikuwa kwa nyumba. Na wakakubali walikuwa kwa nyumba. Na si ile tu ya kukubali, ni ile ukweli iko kwa CCTV footage. Nikiomba bwana ODPP, kama tu utasikia hii video yangu, uitishe hiyo CCTV footage zote, uitishe hiyo CCTV zote, ujiangalilie wewe mwenyewe. Na sisi kama familia pia tuitwe tujiangalilie hiyo footage. Jubradangu alikuwa hapo mara ya kwanza Kasarani na ilionyeshana vizuri sana. Kwa hivyo sijui kwa nini after tumemalizana kuongea na bwana DCI, kwa nini hawakubadilisha waseme kweli mwili ya Jeff ikianguka kulikuwa na watu kwa nyumba, kulikuwa na hawa vijana wawili kwa nyumba. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Hiyo ndio ukweli. Kama hii haki ya mtoto wangu nitakosa, wacha nikosa nikijua. Hiyo ndio ukweli. Kama nitakosa haki ya mtoto wangu, nitakosa ile kunyimwa haki kwa Kenya. Nitakosa haki ya mtoto wangu juu nimenyimwa haki ya mtoto wangu kwa Kenya. But bwana DC, bwana ODPP, naomba uitishe footage zote za CCTV ujiangalilie. Juu ukweli ikose hapa duniani, binguni itapatikana. Binguni itapatikana. Hata fadhali ningeambiwa ukweli kama nitawasamehea ni wasamehe. But hakuna hiyo ya kwenda hivi.